Katika maisha ya binadamu hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kushindwa kulifanya. Amina. Mungu anaweza kutumia mtu kama daraja ili watu wengine wapate kuokolewa. Na muda niliousema ndio huu. Samiri Mungu amemtumia kama daraja. Samiri ametumika kama kiunganishi. Na hili tulijue, Mungu anaweza kutumia mtu yoyote. Kwa nini awe Samiri? Jiulize hilo swali. Mungu kaamua kumtumia yeye kwa sababu ndio wakati unayofaa. Leo hawa vijana wametoka katika familia ya giza ambayo iliyokuwa imewashikilia ya mzee Kiraka. Matendo mema humwakilisha Mungu. Na hapa ndani ya moyo wangu kuna kitu ninachokiona. Samahani mchungaji, nimekuingilia katika mambo yako. Usijali, kuwa huru. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Samahani mchungaji, kuna kitu umesema umekiona. Ni kitu gani hicho? Hebu waambie ukweli. Haleluya, muda wa Bwana umefika. Basi ongozaneni na mimi. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo twamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo twamtukuza. Ameponya wagonjwa huyu Yesu, ndiyo maana leo twamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo twamtukuza. Maana leo twamtukuza, ndiyo maana leo twamtukuza. Maono yangu ni kwamba Samiri alitakiwa afanye kitu lakini alishindwa. Nitawaambia ni kwa nini alishindwa. Tuambie baba, tuambie baba. Alishindwa ukifanya kwa sababu alikuwa na kazi nzito ya kuweza kuokoa misukule zilizokuwa zimetekwa na mzee Kiraka. Binti, fanya kazi yako. Haya ni mafuta ya binadamu ambayo alikuwa ameyaweka kwenye zindiko hili ili kuendelea kijiji chetu kukiweka kwenye hatari. Mmekielewa watumishi wa Mungu nilichokuwa nakimaanisha? Ndio. Basi leo tunaenda kuangamiza nguvu zote za mzee Kiraka.
katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, wewe uliyeshinda mauti. Tazama Bwana, wakati huu ni wakati sasa ambapo unapokwenda kujidhihirisha juu ya kijiji hiki, matatizo yaliyokuwa yakiendelea. Naamini kwamba sasa siku ya leo ni siku ya ukikomboa kijiji hiki kwa jina la Yesu Kristo. Naamini kwamba Bwana, we ni Mungu usioshindwa. Naamini kwamba hakuna jambo zito na gumu ambalo we Bwana ambalo huwezi kulifanya katika jina la Yesu Kristo. Tazama matatizo haya yamenisumbua kijiji. Tazama kijiji kimegubikwa na nguvu za giza, lakini leo naamini kwamba kuna jambo ambalo unalokwenda kulitenda siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Naamini Bwana utakwenda kujidhihirisha. Naamini kwamba mkono wako utakwenda kuhudumia kijiji hiki. Wale waliokuwa wamefungwa, wale waliokuwa wameteswa, wale waliokuwa wamefanywa kuwa misukule, wanakwenda kufunguliwa kwa siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Binti, karibu kanisani. Asante baba. Muda ukifika mtaniona tu kanisani. Kwa sasa bado nina majukumu lazima niyakamilishe. Basi karibu kanisani binti yangu, na Mungu akubariki. Amina baba. Na wewe Flora, Abe mchungaji, jitahidi uje kanisani. Nitete, Bwana nitete, nitete kwenye maisha yangu usiniache. Nitete, Bwana nitete, nitete kwenye maisha yangu usiniache. Hello guys, Familia ya Giza season 1 imeishia hapa. Season 2 inakuja. Tutafahamu mambo mengi yaliyojificha katika season 2. Tutafahamu pia kwamba ni kwa nini Mzee Kilaka na Flora imekuwa kwaje mpaka walikuja kuwa hivyo wakatengana. Tutafahamu pia mambo mengi kuhusiana na hawa watu waliokombolewa, na kuna vitu vizuri sana season 2. Tunachokuomba usisahau kusubscribe, share hii linki, lakini pia hii kazi hivi karibuni itakuwa ipo online. Hawa ni members ambao wanapatikana katika Familia ya Giza. Wapo wengi, wengine hawapo hapa. So ninachowaomba mtufuatilie katika mitandao ya kijamii, mshare, lakini pia msambaze kwa watu mnaowapenda. Familia ya Giza ni habari ya mjini. Tusubiri season 2 Familia ya Giza. Tusubiri season 2 Familia ya Giza. Tunawapendeni sana. Mtukozo. Familia Ya Giza. Familia Ya Giza. Wasubiri Season 2. Wasubiri watu Season 2. Tunawapenda mtukozo. Bye. Familia ya nini? Ya Giza. Familia ya nini? Ya Giza. Tunawapendeni sana. Wasubiri nini? Season 2. Tunawapendeni sana. Mcomment, mlike, pia msubscribe, mtuchangia. Ise tunawapenda sana washabiki wetu. Asanteni sana. Tunawapenda. Misemo ya wahenga, mwenye haki ya dumu. Hivi ni kweli Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza kukomboa misukure. Kafata Mzee Kilaka kamuondoa, akabakia binti yake. Hii vita inaonekana ni kubwa. Samili kasimama imara. Samili alizaliwa na nguvu nyingi sana. Yeye kasimamia haki, anatenda wema, haogopi mtu. Samili Familia ya Giza. Samili haitaki ya Giza, hataki manyanyaso. Familia ya Giza ila ndo anataka kuendeleza mikoba. Familia ya Giza. Nani atakayeshinda ya Giza? Samili au Busaina?